wanawafuata kwa sababu gani? Wanazo nguvu. Lakini Mungu aliwaambia, msifurahie ya kuwa majina yenu yameandikwa duniani. Wapi? Mbinguni. Jina lako litaandikwa mbinguni kwa njia gani? Jina lako litaandikwa mbinguni kwa njia gani? Wewe unayesema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe unayesema Baba ndiye mchungaji wangu. Wewe unayesema Mungu yu upande wangu. Wewe unayesema Baba ni wewe ndiye kimbilio langu. Hakuna lisilowezekana mbele zako. Ufurahie kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Usifurahie kwamba mtumishi wa Mungu ananipenda. Usifurahie kwa mimi ninao watoto waliosoma. Usifurahie kwa mimi ninayo mali nyingi. Furahia jina lako limeandikwa mbinguni. Amen. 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 Usiangalie kwa ile jina lako ambalo ulilopewa hata hujui maana yake. Kiangalia vizuri kiroho unaona hilo jina linakulaani lakini hujui. Usifurahie kwa ajili ya hilo jina. Furahia jina lako limeandikwa mbinguni. Limeandikwa ya kuwa wewe ni mtakatifu. Limeandikwa siku ya Friday ulikuingia katika hekalu la Bwana ukafanya usafi. Limeandikwa siku ya Sunday ulitolea Mungu matoleo yako ya haki na ukweli. Limeandikwa on Wednesday ulienda kwa nyumba ya matanga. Iliandikwa ya kuwa ulienda ukatembelea wagonjwa. Lakini Mungu anapofungua ukurasa, anapokutana jinsi jina lako liliandikwa, anapata jina lako liliandikwa siku ya Friday tulisema tuende tufanye usafi, ukaenda kutembelea rafiki yako, ukipigia mwili pole, mnasema tupigie mwili pole tumepata hela. Heri uingie katika hekalu la Bwana ukamfanya. Na watu wengi kuliko wewe usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekweza kutoka nchi ya Misri, aliyekuwezesha kutoka nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asifiwe Mwokozi. Usiogope. Utokapo kwenda kupigana, usiogope. Hata ukikutana na giant, usiogope kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Amen. Ukiondoka kwenda kuombea mgonjwa, usifike mahali pale ukaanza kulia. Mungu yupo pamoja nawe. Tangaza mahali pale neno la uponyaji. Ukiondoka kwa nyumba yako unaenda kwa biashara yako, ukaona biashara ya mwingine imejaa, usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe. Ile yako ambaye iko chini, iko siku Mungu anaenda kuiinua. Amen. Usione waliovaa vizuri, usione magari mengi, usione farasi mbele zako ukaogopa. Mungu akiwa upande wako, yote yanawezekana. Amen. Mungu akiwa upande wako, hakuna lisilowezekana. Amen. Tusiogope katika maisha yetu. Kwenye ndoa yako mama, natangaza usiogope. Mungu yupo pamoja nawe. Amen. Chochote utakachokuza na mikono yako, Mungu yupo tayari kukubariki kwa sababu yu upande wako. Hallelujah. Unapitia shida, unaona ni shida kweli, lakini kwa Mungu hiyo sio shida. Hiyo ni mapito ambayo Mungu anaandaa mbele zako. Amen. Kwa sababu gani? Yu pamoja nawe. Usiogope. Katika kila jambo usiogope. Katika kila jambo usilalamike. Katika maombi yako usiogope kwenda mbele za Mungu. Katika kanisani usiogope kuambia Mungu ni haya ninayopitia. Mungu yu tayari kwa kufungua masikio yake ya ndani na kusikiza sala zako. Lakini unapoogopa kwenda mbele za Mungu, unangoja mtumishi wa Mungu akuombee. Mungu anahitaji kusikia sala zako. Mungu anahitaji kusikia sauti yako mwenyewe. Semezana na Mungu Mwenyezi. Yu tayari kwa kujibu maombi yako. Usiogope wanaposema tuende mbele za Mungu, naangalia jirani yako hapa atasikia mambo yako. Wewe rarua jinsi Daudi alimchezea Mungu akararua nguo. Rarua mbele za Mungu, ambia Mungu ni haya ninayopitia na imefika wakati nimechoka Baba. Baba yu tayari kwa kusimamisha. Amen. Yaani kama Noa angeogopa kujenga safina, kama hangesikia maagizo kutoka kwa Mungu walivyomwambia ajenge safina, mvua iliponyesha dunia ikamezwa na maji, milima na vilima zikamezwa, hata miti ilikuwa imemea ikamezwa, hatukukuwa hata na nyumba. Kama hangeogopa kuijenga ile safina, tungelikuwa wapi? Kama ungeogopa kusimama na Mungu maadui walipokuwa wamejiinua kwa ajili ya maisha yako, kama Mungu hangekuwa upande wako
walipokuwa wamekuendea kwa waganga, ungekuwa wapi? Usiogope. Unakaa katikati ya waganga, usiogope. Ita Baba wa mbinguni. Wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye tegemeo langu. Hakuna lisilowezekana kwako Baba. Tazama, nimesimama katikati ya waganga, lakini yuko upande wangu, anaenda kuepusha katika kila aina ya miteko ya shetani. Usiogope. Usiogope, usikimbie, unaye Yesu. Usiogope, usikimbie, usiogope, usikimbie, unaye Yesu. Usiogope, usikimbie, usikimbie maadui wanapojinua. Usikimbie magonjwa yanapojinua. Usikimbie maneno yanaponenwa juu yako. Usikimbie wanaponyosha vidole juu ya maisha yako. Usikimbie wanapolenga mawe juu ya kichwa chako, kwani Mungu yu pamoja nawe. Mungu yu upande wako. Yote yatashindwa. Kwenye ndoa usiogope. Kwa biashara usiogope. Kazini usiogope. Hata bosi awe na magari nyingi, usiogope. Kwa sababu gani? Wewe unatembea na Yesu. Na yote yanawezekana kwa Mungu. Wewe unamsifu Baba wa mbinguni, na yote yanawezekana kwake. Usiku na mchana unasema Baba, wewe ndiye mfalme wa amani. Mungu unasema Baba, wewe ndiye Mungu wa yatima. Wewe ndiye Mungu wa wajane. Simama nami, na Mungu anakutengenezea mapito. Wanadamu wanaweza kufikiria sasa mara hii kwa kuwa wewe ni yatima yako yameisha. Tuna mipango ya Mungu ambaye mwanadamu hawezi. Yeye ndiye anayeona sirini. Yale yote unayapitia, yale yote unayawaza, yale yote unayasikia, yale yote unayaona, Mungu yu pamoja nawe. Maandiko imetuambia usiogope. Yaani unaposimama unaambia Mungu, kama sio wewe ningelikuwa wapi? Unakumbuka umbali Mungu amekutoa. Unakumbuka ile kaburi ambayo Mungu alifunika walilokuwa wamekuchimbia. Unakumbuka ile sanda iliyokuwa imeandaa kwa ajili ya maisha yako. Unakumbuka vile Mungu aliokoa ndoa yako. Unakumbuka vile Mungu aliondoa watoto wako kwenye ajali. Unaambia Baba, kama sio wewe kwa upande wangu, kama sio wewe kusimama na mimi, kama sio wewe kwa mtetezi wangu, kama wewe sio wewe kunyosha mkono juu yangu, ningelikuwa wapi Baba? Na Mungu anajibu. Yeye ndiye Mungu mwanzo tena mwisho. Yaani mtakatifu wa watakatifu. Ninaamini hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Hata tajiri asimame Mungu akisema maskini apate gari, unapokea. Mungu yu upande wako. Mungu yu upande wako. Mungu yu upande wako. Usiangalie mbele nyuma. Mungu yu pamoja nawe. Mungu anakupenda na anakujali. Anakuona vyema. Ni wewe tu mwenyewe kusemezana na Mungu wako. Hiyo hali unaiona haiwezi. Fanya mazoezi ya kwenda mbele za Mungu. Kimbilia Mungu kwa kila jambo. Lilia Mungu kwa kila jambo. Ambia Mungu ni haya nayaona. Baba yu tayari kwa kujibu maombi yake. Kwani sikio la Mungu si nzito kusikiza sala zetu. Na mkono wa Bwana si mfupi kwa kutufikia. Yaani unapoenda mbele za Mungu, amini yeye tayari ashajua. Wewe ambaye umekaa mahali pale, Mungu ashajua lengo na makusudi kusimama katika hekalu la Bwana siku ya leo. Na Mungu yu tayari kwa kutenda. Haleluya. Amen. Zaburi 23:1. Zaburi 23:1. Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Yaani Bwana akiwa upande wako. Sikia vile Zaburi inatuambia, Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu. Bwana akiwa upande wako hautapungukiwa na kitu. Kwa macho ya wanadamu wanaona wewe hauna, lakini kwa Mungu wewe unayo. Maadui wanaona wamekumaliza, lakini kwa macho ya Mungu ndiye unaanza maisha. Amen. Mahali pale wameweka mpaka yako, wewe unafuga. Kwa sababu gani? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa maisha yako unasema Bwana wewe ndiye mchungaji wangu. Umelala nje unamwita Mungu, unasema wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba wa mbinguni, shusha neema na baraka na amani katika maisha yangu. Unaona Mungu anashuka na anatenda. Unapiga magoti usiku unamlilia Mungu. Unaona haya niliyopitia yalikuwa yamenishinda. Hao watoto walikuwa wamenishinda kulea. Lakini unamkumbuka Mungu kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa watoto wangu Mungu anawasimamisha tena. Kwa biashara yangu Mungu ananisimamisha tena. Hapa kanisani Mungu anatuongoza. Kwa mapito yako Mungu anasimama na wewe. Kwa mipango zako Mungu anakuinua. Kwa unaenda Mungu yupo pamoja nawe. Unalisinawezekana kwa Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani unatembea na unapendeza kwa macho ya Mungu. Unapita kwa maadui zako unaimba moyo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Umelala nje unaambia Mungu sitapungukiwa na kitu. Umeshinda unaambia Mungu sitapungukiwa na kitu. Amen. Mwanadamu anaweza kuona wewe hauna chakula, lakini kwa Mungu umekula, umeshiba. Wapita njia unaweza kuona hili duka unafunga, lakini kwa Mungu umemkumbuka, Mungu anasimama nawe. Hallelujah. Wanaweza kaambia customer mahali pale tuna shetani usinunue mahali pale, lakini Mungu unapokumbuka Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona wateja wanaingia katika biashara yako. Unaona Mungu anafungua milango zako. Unaona Mungu anatengeneza mapito pasipo na njia. Unaona Mungu anatengeneza njia, kwani yeye ndiye anayetengeneza njia. Unapoona milima na mabonde katika maisha yako, kwenye wokovu unaona milima na mabonde, usilalamike, usifadhaike. Bwana ndiye mchungaji wako, utapungukiwa na kitu. Yaani Mungu anaandaa mapito mbele zako. Yaani Mungu anaandaa njia mbele zako. Yaani Mungu anaandaa baraka mbele zako. Yaani Mungu anaachilia uponyaji mbele zako. Yaani Mungu anaachilia ushindi katika maisha yako. Yaani yale Mungu alikuwekea rubber stamp. Huyu ni mtumishi wangu. Huyu anamcha neno langu. Huyu anamtegemea mimi. Anakukumbuka. Anakusimamisha. Anakushika mkono. Unakuwa chini anakuinua. Umelazwa anakuinua. Madaktari wametangaza habari mbaya, kwa Mungu ni habari njema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mimi nikitembea huwa nang'ara ndani wa Yesu. Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Adamu asimame, sifadhaiki, silalamiki na sili. Kwa sababu ninamjua Baba wa mbinguni. Hata maadui wanapojinua sibabaiki mimi. Bwana akiwa upande wangu, yote yanawezekana. Kwani Bwana akiwa mchungaji wangu, sipungukiwi na kitu. Natangaza kwa nyumba yako, mimi sitapungukiwa Baba. Watoto wako wanasoma hata bila hela kwa Mungu. Bwana ni mchungaji wangu. Amen. Sitapungukiwa na kitu. Kwa biashara muite Mungu. Kwa ndoa muite Mungu. Kazini muite Mungu. Nyumbani muite Mungu. Nyumbani muite Mungu, dada na ndugu. Kwenye ndoa yako mwalike Mungu aingilie kati. Ambia Baba ni wewe tu unayeweza. Shuka kwenye ndoa yangu, kanisimamishe kwenye mwamba usiotingizika. Yaani Baba anashuka na anachilia ule upendo uliokuwa na kwanza katika ndoa yako. Mungu anashusha neema na kibali mahali pale. Yaani chochote unachofanya yanapendeza kwa macho ya Mungu. Kwa sababu Mungu yu upande wako. Haleluya. Tuangalie Luka 10:17-20. Luka 10:17-20.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila dakika, kila saa sisi huwa tunasema, mimi napendeza kwa macho ya rafiki yangu. Mimi ninayo mali. Hiyo mali haikupeleki popote. Hiyo sura yako haikupeleki popote. Amen. Majina mazuri ambayo uliwekwa katika dunia haikupeleki popote. Yeah. Ni heri ufurahie ya kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako liko katika kitabu ya mbinguni. Hata Mungu akikupatia mamlaka ya kuamrisha mapepo, hata Mungu akikupatia nguvu ya kuombea wagonjwa na wapone, na wewe ndani mwako hauna imani, ndani mwako matendo yako haipendezi, ndani mwako njia zako hazipendezi, jina lako halitapatikana mbinguni. Hata unene kwenye ndimi, hata uombe kwa ndimi, lakini kama hufanyi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jina lako halitapatikana mbinguni. Tazama vile Mungu aliwatuma wanafunzi wake waende wakatembee katika mji wakitangaza neno la Mungu. Popote wanapoingia, wakiwakubalia waombe na waachilie baraka, na wale wanaowakataa waondoke. Haleluya. Amen. Jinsi wanavyokuambia twende tukawaombee wagonjwa, Mungu alikupatia uwezo, Mungu alikupatia mamlaka ya kuombea mgonjwa na kupona, lakini wewe umekalia. Lakini wewe unasema siwezi. Simama na uende. Simama na uende utangaze mahali pale neno la msingi. Simama na uende mahali pale na ukanyage ngai na nyoka zote. Hakuna itakayo kudhuru. Hata unapopita kwa mishale ya waganga, hakuna vile itakudhuru. Kwa sababu gani? Mungu alikupatia uwezo na mamlaka. Yaani Mungu akupatia uwezo na mamlaka, na uende sawa na mapenzi yake, na ufanye kazi njema ndani mwake, na umsifu yeye kwa katika kila jambo. Ile hali unaipitia umwachie Mungu. Kazi ya mikono yako uachie Mungu. Uwe wa kusoma neno la Mungu. Uwe wa kwenda mbele za Mungu. Hakuna vile mishale ya mwanadamu itakushika. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu. Unamkimbilia Mungu. Walienda wakishangilia jinsi tunavyoshangilia hapa, wakikwambia pokea gari. Unasema I receive. Unapokea, lakini ndani mwako wewe ni mbwa mwitu. Ndani mwako umechafuka. Ndani mwako hauendi mbele za Mungu. Ndani mwako haufanyi kazi njema. Ndani mwako wewe ni mchawi. Ndani mwako wewe ni msharati. Ndani mwako wewe ni muongo. I receive nothing. Pokea kila kitu najua kinaenda kusaidia katika maisha yako. Pokea na uende kwa magoti yako na uambie Mungu. Baba, ni hii hali nilikuwa ninapitia, naomba unisamehe. Niposa muujiza wangu nikaupokee. Usifurahie kwa miujiza ambayo unapata. Usifurahie kwa ile magari ambayo unayo. Usifurahie kwa biashara uliyo nayo. Mungu tayari alikupa. Ni wewe mwenyewe kuilinda kwa utakatifu. Walienda wakishangilia kwa sababu wamepatiwa nguvu na mamlaka. Hakuna kitakacho kwa dhuru. Waingie kwa nyumba ya mganga, haita wadhuru. Wakanyage nge. Oh, thank you Father. Asante Yesu. Ambia tu Mungu kile unataka Mungu akufanyie kwa nyimbo zako. Unaambia Mungu akufungulie. Wewe ni mwanafunzi, unaomba Mungu akufungulie mapito. Kazi yako bila kutengenezwa. Kwani Mungu yuko tayari kwa kutengeneza.